Maombi yana namna yake ya kuyawasilisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa usipofahamu namna ya kumkaribia Mungu na namna ya kudiscern kwamba ni mapenzi yake au sio, usipotambua utajikuta unajiweka katika eneo ambalo tunasema ni gray area. Unaweza either maombi yako yasijibiwe au yasisikike au yasijibiwe kwa wakati. Umeona? Au wakati mwingine ukajibiwa na usielewe kwamba umejibiwa, ukabaki unalia kumbe umeshajibiwa. Sasa baadhi yetu kutokana na kutokuwa na intelligence au hizi hekima za kiroho, tumejikuta tunaomba sala ambazo ni za kibinafsi. Yaani tunataka mambo yatokee kwetu sisi na hatumpi Mungu wigo wa kuweza kujidhihirisha au kuidhihirisha ile baraka kwa watu wengine au kwa ndugu jamaa na marafiki au kwa mtoto wako, lakini katika namna ya kukujibu wewe maombi. Unajua wengi wetu, nakupa mfano, wengi wetu tumekuwa tukiomba kwa namna hii. Mfano labda unasafiri, upo kwenye basi unaomba Mungu, naomba Mungu nilinde ili niweze kufika salama. Lakini kuna namna njema na ya kihekima zaidi ambayo ungeweza kutumia, ambayo ni hii, kwamba badala ya kujiombea wewe, unaweza ukaomba kwa kuwafunika wote walio katika basi kwa damu ya Kristo, na ili mfike salama na mkafika salama. Hapo unakuwa umeonyesha intelligence ya kiroho, lakini pia umekuwa na hekima na pia umeondoa ubinafsi katika sala yako.